الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين نعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى نا كمتكي رحمة ناماني كبنزي شاكي نكبنزي شاتو ونمتومي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ikiwa ndio darasa ya kwanza katika silsila hii ya darasa za ahkamu siyam, hukumu za saumu, na tukiwa tuko katika nisfu au nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, tumekaribiwa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan, tumeona kuna haja tujuzane na mapema ahkamu za siyam, tusisubiri mwezi wa Ramadhani ufike mtu pengine akosee katika hukumu, saumu yake ivunjike kwa kuwa alikuwa hajui, wajue na mapema ahkamu ama hukumu za saumu ili apate kujichunga mapema kutokana na mambo yenye kufungulisha saumu, na vile vile apate kuupatiliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaotukabili kwa kufanya kila sampuli ya taa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an al-Karim أنتوامبيا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إني ملوميني كتب عليكم الصيام مفرضشي ونيني سومو كما كتب على الذين من قبلكم كما والفرضشي ووالي ولوكوا قبلينو حكمة لينغو شباها لعلكم تتقون ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au la'allakum tattaqun, ili mupate kujikinga kama tutakavyokuja kueleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia saumu na funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliokuwa bora, mwezi uliokuwa na utukufu, mwezi uliokuwa na sharaf, na hakuna mwezi katika miezi 12 ambao kwamba umetajwa kwa jina katika Al-Qur'an al-Karim isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ndio mwezi pekee ambao kwamba umetajwa kwa jina katika Al-Qur'an al-Karim, Ramadhan. Na Ramadhan yatokana neno ar-ramd. Ar-ramd katika lugha ya Kiarabu ni shiddatul har, joto kali, ama moto, yani joto kali. Shiddatul har, baadhi ya maulama wanasema mwezi wa Ramadhani umeitwa kwa jina hili kwa sababu mara nyingi unaangukia katika msimu wa saif, msimu wa sama, ambapo kwamba ndani yake huwa joto ni kali. Lakini kuna maana nyingine ambayo kwamba vile vile imetajwa na maulama, ambayo kwamba maana hii ni kubwa zaidi na ni ndani zaidi. Wanasema imeitwa ramd kwa sababu inaunguza na kuchoma madhambi. Ndio mwezi ambao kwamba tunapatikana maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake kwa wingi. Kwa hivyo imetoka jina hili la shiddatul har, joto kali ama umoto uliokuwa mkali, ni kwa ajili ya kuunguza madhambi ya mja. Kwa hivyo ndio naona mtu makosa yote ambayo kwamba anayafanya katika miezi iliyotangulia, napokuja mwezi wa Ramadhani huo ni fursa na chance iliyokuwa adhimu ya kuweza kupata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana baadhi ya maulama wakatuambia ashuhuru ka auladi Yaquba, ashuhuru ka auladi Yaquba, miezi ni kama watoto wa Nabii Yaquba alayhi salam. Nabii Yaquba alikuwa na watoto 12. Alikuwa na watoto wangapi? 12. Na miezi katika mwaka iko miezi mingapi? 12. Naam. Katika miezi 12 mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaupenda zaidi ni mwezi wa Ramadhani. Na vile vile katika kama vile Sayyiduna Yaqub alayhi salam katika watoto wake aliyekuwa akimpenda zaidi nani? Sayyiduna Yusuf
alayhi salam. Watoto 11 wa Sayyiduna Yaqub walirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba msamaha wa makosa waliyofanya kwa kupitia nani? Ndugu yao Sayyiduna Yusuf alayhi salam alipoambia la tathriba alaykumul yawma yaghfirullahu lakum. Kwa hivyo wakarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia Sayyiduna Yusuf. Na mu'min anarudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba maghfira kwa kupitia nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa mja kurudi kwa mula wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa mja hakurudi katika mwezi wa Ramadhani, atarudi lini tena? In lam tatib fi taybatin inda tayyibin bihi tabati dunya fa aina tatibu. Mshairi asema ikiwa hukuwa mzuri katika mji wa Madina, Taiba, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mji ambao kwamba umekuwa mzuri kwa kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa umfika paka Madina, Madina ambayo kwamba ni Taiba na ndio ya Tayyib ambayo kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hukuwa mzuri, fa aina tatibu, watarajia utakuwa mzuri katika mji gani? Kwetu huku la. Sasa ikiwa hukupata maghfira katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa maghfira na mwezi wa tauba, watarajia utapata wapi tena? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa safari moja anapanda ngazi za mimbar, mara anasikika anasema amin, amin, amin. Masahaba zake walipomuuliza baadaye akawaambia amenijilia Jibrili akaniambia raghima anfu mri'in adraka ramadhana wa lam yughfar lah. Ameangamia mtu ambaye kwamba ataipata Ramadhani, ataingiliwa na Ramadhani kisha asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imekuingilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini usipate maghfira na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kuangamia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin, na amini ya Mtume haina mchezo. Dua aliyoomba ni Jibrili, aloitikia amini ni Mtume. Ina uzito gani dua kama hiyo? Unashaka kukubaliwa dua kama hiyo? Imepita moja kwa moja. Kwa hivyo ndio fursa adhimu ambayo kwamba kila mmoja atakana apatilize katika kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kuomba maghfira. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun ina maana mbili. Kuna tattaqun min at-taqwa na kuna tattaqun min al-ittiqa. La'allakum tattaqun ya kwanza mina takwa, kutoka mana takwa, yani ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani moja katika matunda yanayopatikana katika ibada ya saumu ambayo kwamba iko katika mwezi wa Ramadhan ni tunda la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwake na kufungamana naye. Na watu wanatofautiana katika tunda kama hili la takwa, kwa sababu hatuko sawa katika kufunga kwetu. Kuna mwingine atafunga lakini atafunga mdomo kula, lakini mdomo kusema machafu ataendelea. Kwa hivyo hatuwezi kuwa sawa mtu ambaye kwamba amefunga mdomo kula peke yake na mtu ambaye kwamba ameufunga mdomo kamili, hamzungumzi mtu kwa ubaya, hasengenyi, hatukani, hamudhi yoyote kwa maneno yake. Kwa hivyo watu wanatofautiana katika zile daraja za kufunga. Kuna mwingine atasoma Qur'ani, mwingine hasomi. Kuna mwingine atasoma juzuu 10 kwa siku, mwingine atasoma juzuu 1. Hawezi kuwa sawa hao. Kwa hivyo watu watatofautiana katika daraja za nini? Zile za takwa. Na ndio naona hata siku ya kiyama wale muttaquna wana daraja tofauti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Al-Qur'anil Karim utapata kuna level mbalimbali za watu ambao kwamba wamesifika kwa takwa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an al-Karim, wasiqa alladhina taqaw ila al-jannati zumara, watachukuliwa wale ambao kwamba ittaqaw, wamemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepambika na sifa ya takwa, watachukuliwa pelekwa wapi? Ila al-janna, watapelekwa peponi. Yani watachukuliwa wale muttaquna wapelekwe peponi. Hii ni level ya wao kupelekwa peponi. Kuna daraja ya juu zaidi, nayo ni ipi? Mwenyezi Mungu atuambia, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo itasongezwa karibu na wachaji Mungu. Kuna wachaji Mungu watakaochukuliwa kupelekwa peponi,
kuna wengine hawatopata taabu, ile pepo ndio itachukuliwa iletwe kwao. Daraja mbili tofauti. Kuna daraja ya tatu ambayo kubwa zaidi. Nayo ni ipi? Asema yauma yahshur yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda, siku ambayo kwamba tutawafufua wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwapeleke wapi? Peponi? La, ila arrahman. Tuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu muumba wa pepo. Kule watapata kila kitu, pepo na mengineo. Kwa hivyo ni daraja zinatofautiana. Hii ni maana ya kwanza ya la'allakum tattaqun. Kuna maana nyingine ambayo kwamba ni ndani zaidi. Maana nyingine ndani zaidi ni maana ya ittiqa. Ittiqa ni kujikinga. La'allakum tattaqun. Kwa hivyo tattaqun hapa inakuja kwa maana nini? Ya kujikinga. Kujikinga vipi? Yaani mwanadamu unajikinga kwa kupitia mwezi wa Ramadhani na kwa kupitia ibada ya saumu, usiwe kama mahayawani a'azzakumullah. Kwa sababu hayawani mnyama, yeye shari'atuhu ma'idatuhu, sheria yake ni tumbo lake. Akisikia njaa yeye, haya, moja kwa moja atakimbia kwenda kumtafuna mwenzake, akatafune miti ya watu, akavuruge mimea ya watu, ndio sheria yake, hana sheria nyingine hayawani. Kwa hivyo mwanadamu hutakikani na wewe sheria yako iwe tumbo lako. Wasikia njaa utakwenda kupora, wasikia njaa utakwenda kuiba, wasikia njaa utakwenda kudhulumu. La, utakikani uteremke daraja ya uhayawani, utakikani ubaki juu. Kwa hivyo la'allakum tattaqun minal ittiqa. Na ndio maana baadhi ya maulama wakatuambia hii Ramadhani ni madrasatu 30 yauma, ni madrasa ya siku 30. Ni college, mtu anaingia ndani yake anafundishwa, anasafishwa, anatakaswa. Ni kama umekwenda rehab, rehabilitation, eh? Ukaenda ukasafishwa, safishwa ile damu yako kwa muda wa siku 30. Ni kana kwamba umepewa haba ama tembe 30 za dawa, ukaambiwa kila siku kula moja katika hizi zitakuwa zinakusafisha damu yako, zinatengeza nafsi yako, zinaitakasa roho yako. Ndivyo ilivyo madrasa ya Ramadhani ambayo kwamba ni madrasa ya siku, ni madrasa ya siku 30. O, mtu akiingia katika madrasa kama hii anatoka ni muhadhab, amesafishwa, ametakaswa, amepata tazkia. Na hii ndio lengo, hili ndio lengo la ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zote alizotuwekea lengo lake ni nini? Tazkia. Wa yuzakkihim walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim. Moja katika malengo ya kutumilizwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni tazkia, awatakase. Na ndio unaona kila ibada Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kututakasa. Kwa mfano ibada ya haji, anatakaswa mwanadamu kutokana na nini? Kutokana na atarafu fil malbas. Kuna tabia anayo mwanadamu ya kujichukua katika mavazi. Mtu anakuambia kanzu hii sio ya kawaida, ni adaffa hii bana. Hii kanzu bana sio ya kawaida, ni ashiaka. Ama mtu anakuambia bana shati hii sio ya kawaida, ni Boss, ni Nike, ni Puma. Yaani majina mbalimbali tumeona mtu anajisikia, sijui jinsi hii sio ya kawaida. Atarafu fil malbas ni moja katika mambo ambayo kwamba mwanadamu anayapenda, ambapo siku utakapokufa utatiwa katika kaburi na kipande cha kitambara cheupe tu sanda. Hakutotiwa na mavazi yenye majina makubwa makubwa wala nini. Kwa hivyo ikaekwa ibada ya haji, utakuwa ndo utajitatia vipande viwili vya vitambara vyeupe, basi utoke katika ile hubbu tarafu'i fil malbas, kupenda kuvaa nguo za juu na nguo zenye majina ya juu na namna hiyo. Ukitoka katika ibada hiyo, ukija katika ibada ya zaka kwa mfano na sadaka, ibada ya kutoa, hapa pia kunapatikana tazkia, unasafishwa kutokana na nini? Kutokana na anania, umimi, ile kila kitu ni ubinafsi, ni wewe tu. Ukumbuke kuna na wenzako wahitaji wataka kupewa, unatolewa kabisa maradhi kama hayo, na maradhi ya shuh na bukhl, maradhi ya ubakhili na ushahihi katika moyo wako. Vile vile ukija katika ibada ya swala unatolewa kibri katika moyo wako, unaambiwa hapa ambapo kwamba kila mmoja anapapakanyaga ndio utaweka kichwa chako hapa.
sehemu ambayo kwamba yakanyagwa na miguu ndio wewe utakuja kuweka sehemu ambayo kwamba ni tukufu katika viungo vyako vya dhahiri vya mwili uje ukiweke hapa ufundishwe nini? Ufundishwe kutoa kibri, ufundishwe tawadho, ufundishwe kuweka chini, uambiwe hapa kwenye udongo ndipo ulipotoka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutoka na huu udongo tumewaumba na mutarudi humo humo na tutawafufua kutoka na hiyo hiyo na huo udongo. Kwa hivyo unaambiwa teremka chini, uweke kichwa chako bapa la uso chini ili kibri kitoke. Usimame na kila mmoja, huku umesimama na fakiri maskini, huku umesimama na tajiri, uombe kwa hapa katika swafu hii ya swala, katika ibada ya swala, watu wote wako sawa, wamesimama mbele ya Mola wao. Ikiwa mtu anamiliki, anamiliki nchake mwenyewe, lakini anapofika hapa watu ni sawasi. Naam. Kwa hivyo ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiziangalia zote ameziweka lengo nini? Wayuzakihim, kupatikane tazkia, mwanadamu wasafishwe, mwanadamu watakaswe, kutolewe kibri katika moyo wake, kutolewe ujbi katika moyo wake, kutolewe kila sampuli ya uchafu katika moyo wake, awe ni mtu muhadhab, awe ni mtu ambaye kwamba ametakaswa. Kwa hivyo madrasa ya Ramadhani ni madrasa ya siku 30, madrasa ambayo kwamba inamlelea mwanadamu afike daraja za juu kabisa katika rahma, afike daraja za juu kabisa katika aljuu alijbari, kuna njaa ya kulazimishwa, ama alfakru alijbari, ufukara wa kulazimishwa. Waweza kuwa una pesa lakini pesa zako haziwezi kufanyia chochote wakati ule. Uko mchana wa Ramadhani, wamiliki mamilioni, una tofauti gani na maskini asiyemiliki hata shilingi moja? Je, mamilioni yale yatakukidhia haja yako ya tumbo njaa? Sharia inakupeleka katika alfakru alijbari, na hii ndio nidhamu ishtiraki ambayo kwamba ndio ya sawa sawa, tofauti na ile kina jivara ile, kutaka kuweka watu wote sawa katika wanavyomiliki ama katika hisia. La, hii ndio nidhamu ishtiraki kisawa sawa, kwa kila mmoja atahisi njaa, sawa ni fakiri, sawa ni maskini, sawa ni tajiri, na kwa kupitia njia hiyo ndio ataweza kujifundisha uchungu anaosikia yule mwenzake fukara kwa siku zingine, kwa sababu al-alam tanshau min al-ju, ule maumivu yanatokamana na njaa. Ukiambiwa usile kwanzia asubuhi mpaka usiku, ukishasikia ile ukishakana ile njaa utayahisi ile maumivu. Sasa ukishahisi ile maumivu kwa wewe, ndo unapata kuhisi sasa hali aliyokuwa nayo fakiri mwaka mzima. Wewe umejua sasa katika mwezi huu kuna mwenzako mwaka mzima ndo hali yake hiyo, hali pengine mpaka usiku apate kitu kidogo ndo aweze kulala na siku ishaingia na siku ishapita. Kwa hivyo madrasa ya Ramadhan ni madrasa ya siku 30, ni madrasa ambayo kwamba inamlelea mu'min, ni madrasa ambayo kwamba inamtakasa mwanadamu, inampeleka daraja za juu kabisa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na taalluq, kuwa na mafungamano na yeye. Hivyo na madrasa kama hii tukiingia katika siyam, ina hukumu mbalimbali katika sharia, na ndio maana tukaweka silsila kama hii ambayo kwamba itakuwa inaeleza kwa polepole kila yanayofungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mwanzo kabisa ambao kwamba ni masala ya kusomwa, na ambao kwamba yatajwa mwanzo kabisa ukisoma katika vitabu vya fikihi, unapokuja katika mlango wa saumu huwa kunazungumzwa masala ya mwezi, kwa sababu saumu haipatikani mpaka kuonekane mwezi. Kwa hivyo haya masala ya mwezi yako vipi katika vitabu vya fikihi, yamezungumzwa vipi? Je, ni kuona ama ni kuonekana? Na ni kila mmoja tu atachukuliwa kauli yake. Kwa mfano amekuja mtu amesema mimi nimeona, je, itachukuliwa ile kauli moja kwa moja ama kwanza ataangaliwa yule mtu ana sifa gani? Na ikiwa kwa mfano ni mtu ambaye kwamba sifika, ni mtu haaminiki, ni mtu ambaye kwamba hajashikamana na dini,
Je, yeye atalazimika kufunga ikiwa haikuchukuliwa kauli yake kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya umma? Yeye mwenyewe kama mwenye kuona atalazimika kufunga? Je, kuhitajika mashahidi? Mashahidi hawa ni wangapi? Wana sifa gani? Je, kuna masafa? Nikizungumzia masafa, yani kwa mfano mwezi umeonekana hapa kwetu Nairobi, je, watu wa Mombasa wafaa kufunga kwa kuonekana kwetu Nairobi, ama ukishaonekana Nairobi ni dunia nzima taikane funge? Haya na mingi ambayo kwamba yanafungamana na masala ya mwezi tutaeleza zaidi katika darasa zitakazokuja inshallah. Kwa sasa tutafungua mlango wa maswali kwa yote yule ambaye kwamba atakuwa na masala katika mambo ama swala tulilizungumzia leo inshallah. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Anauliza, umefunga mwezi wa Ramadhani na katika matunda ya mwezi wa Ramadhani ni kupata takwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya Ramadhani umerudi katika yale yale maasi uliokuwa nayo kabla ya Ramadhani. Naam. Hii ni kuonesha kuwa ile Ramadhani haikufungwa kwa namna ipasavyo. Naam. Mara nyingi inachangiwa kwa kuwa mtu amefunga lakini hakufunga kwa namna ambayo kwamba ipasavyo. Na kama tulivyoashiria kuwa mara nyingi watu wanatilia maanani kujizuia kutokamana na kula shahwa mbili za mdomo na tupu, kujizuia na kula, kujizuia na jimai, lakini maana ya saumu ni pana zaidi, na falsafa ya saumu ni pana zaidi katika sheria. Sio peke yake mtu kujizuia kutokamana na chakula na vinywaji, bali ujizuie kutokamana na kila kitu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia, man lam yada qawla zuri والعمل به فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه. Yote ambaye kwamba hatoacha maneno machafu na kuyafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Unashinda na njaa, unashinda na kiu. Mwenyezi Mungu hakutaki wewe ushinde na njaa na kiu. Mwenyezi Mungu hataki wewe ukae na njaa tu. Mwenyezi Mungu ataka kukusafisha na kuitakasa roho yako na nafsi yako ipande daraja za juu. Sasa ukumejizuia na chakula, lakini watia kichafu zaidi ambacho kwamba kinachafua moyo, nayo ni maneno machafu, ni matusi, ni kusengenya, ni kusema, ni kula nyama za watu. Na kwa hivyo mara nyingi inapelekewa na hiyo kuwa haikufungwa vile inavyopaswa kufunga. Pili, mara nyingine pia inachangiwa na isti'dad, maandalizi. Kila kitu chahitajia maandalizi. Na sio kwa hatuna maandalizi ya Ramadhani, lakini maandalizi yetu tunarudi pale pale ya matumbo. Watu watakwenda shopping, wanunue sijui vyakula mbalimbali, wajaze ration katika majumba, kana kwamba ni mwezi wa kula. Ni mwezi wa kufunga, lakini umefanywa kana kwamba ndio mwezi wa kula. Maandalizi hayatakikani ya chakula. Maandalizi hayatakikani ya kimoyo. Hakikisha umeusafisha moyo wako kuanzia sasa. Naam. Umeuandaa katika kuweza kupokea zile rahma na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hukuingia katika Ramadhani na maandalizi. Sasa inabidi utafute maandalizi ndani ya Ramadhani. Pengine ukija ukipata kwa mwisho ama usiyapate kamwe, utatoka patupu bila shaka. Na ndio maana maulama wakatuambia mwezi wa Rajab ni mwezi wa kutia mbegu, wa kuipanda mbegu. Na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kunyunyiza maji ile mbegu. Alafu mwezi wa Ramadhani sasa ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa kutoa, wa kuvuna. Naam. Lakini sasa kama mbegu hujaipanda, kuna chochote kitakachotoka kweli? Twaibu mpanda mbegu hujainyunyizia maji. Kukavu, hakuna chochote kitakachotoka. Kwa hivyo kwanza upande mbegu, unyunyize maji, alafu ndio uje upate mavuno. Naam, wallahu a'lam.
Naam, ndugu yetu auliza asema mtu anaishi na mwanamke nje ya ndoa, ile come stay, nidhamu za kisiku hizi, Mungu atuhifadhi, ya Rabbi atuhifadhi na ahifadhi na vijana wetu kutokana na uchafu kama huo. Ameishi na mwanamke nje ya ndoa, akabeba mimba yake. Ilipofikia Ramadhani wakataka kuoana. Wasipate laana ndani ya Ramadhani. Kutaka kuoana, wakaenda kwa imamu kuozeshwa. Lakini imamu hajui kama yule mke ana mimba. Ikafungishwa ndoa. Je, ndoa imesihi? Ndio swali lako. Naam. Nafikiri swali linarudi katika ndoa ikiwa mke ana mimba ama ni mjamzito. Je, nikah inapita hapo ama haipiti? Haya ni masala ya khilafu kwa maulama. Haya ni masala yenye khilafu kwa maulama. Kwa madhhabu yetu ya al-Imam Shafi'i, ndoa inapita kwa sharti awe yule aliyemuoa ndio mwenye maji. Nini mwenye maji? Yani ndiye alikuwa sababu ile mtoto kuingia. Narudia. Kwetu Imam Shafi, kwa madhhabu ya Imam Shafi, kwa kwamba ndo madhhabu ya wingi katika Afrika ya Mashariki, ikiwa yule mume anayeoa ndiye mwenye maji, yani ndiye aliyempa mimba yule mwanamke, anaruhusiwa kumuoa na anaruhusiwa kumuingilia. Tuko pamoja? Anaruhusiwa kumuoa na anaruhusiwa kulala naye. Si lazima mpaka subiri azae. La, ikiwa si yeye anaruhusiwa kumuoa lakini haruhusiwi kumuingilia mpaka azae, ili maji yasichanganyike. Yani kwenye rahim moja, kizazi kimoja, yashaingia maji ya mtu mwingine, hatakani kuingia maji ya mwingine. Unifahamu, sio? Kwa hivyo ikiwa mimba ni yake yule bwana, atusemi mtoto wake, mtoto si wake, lake njiwe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto ni wa kitanda, yule mzinifu lake njiwe, yule hana mtoto, na ndio maana hanasibishwi kabisa katika dini, hanasibishwi na yule baba, hawezi kupewa jina lake wala hawezi kumrithi wala haitwi baba swa. Haitwi baba kabisa. Na anapokuja kuozeshwa hawezi kuwa wali wake. Utasikia fulana binti Abdullah. Abdullah nani? Mjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si mtoto wake kabisa. Mfahamu? Kwa hivyo ikiwa yeye ndio alimpa mimba ile mke, aruhusiwa. Lakini swali linakuja, je, yule mtoto atakuwa ni mtoto wake wa halali? La, hata kwa mtoto wake, kwa sababu kunaangaliwa wakati wa kuingia, hakuangaliwi wakati wa kutoka. Tueni makini hapa. Kuna wengine hukimbilia ukishajua mwanamke ashabeba mimba, hukimbilia kumuoa ili yule mtoto azaliwe ndani ya ndoa ndio ambiwe ni mtoto wa ndoa. Mtoto haangaliwi wakati anazaliwa, angaliwa wakati wa kutoka, anaangaliwa wakati wa kuingia. Kwa hivyo madamu aliingia ndoa, ile mtoto si mtoto wake wala hanasibishwi na yeye. Naam, hikaya tarifa moja katika visa vya kimaajabu, anataja Ibn Kutayba katika kitabu chake Uyunul Akhbar. Anasema Ibn Kutayba, anasema kuna mwanafunzi alienda kwa shekhe lake, akamwambia shekhe, mimi nimeingia katika matatizo. Akamwambia matatizo gani? Akamwambia nimelala na mwanamke na nikambebesha mimba. Sheikh akamwambia, mbona umfanya makosa mawili? Kosa la zina, alafu na la kumbebesha mimba. Si bora ungefanya kosa moja tu? Yaani ungelala naye, alafu maji ukayatoa nje asibebe mimba. Yule mwanafunzi akamwambia Sheikh lake, lakini Sheikh, untusomesha kwa kutoa maji nje makruhi. Akamwambia uko kwenye haramu, ogopa makruhi. Wafanya zina ni haramu, ogopa kufanya makruhi. Kwa hivyo ndoa ikiwa mwanamke ana mimba, kwetu madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu ya Imam Ahmad haiswihi, lakini kwa madhhabu ya Imam Shafi ndoa inapita ikiwa ndio mwenye maji, yani ndio aliyoingiza ile mimba, aruhusiwa kulala naye, kuonana naye kimwili.
Ikiwa la, atasubiri mpaka azae, alafu ndo aweze kuona naye kimwili. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Ndiyo. Naam, anauliza katika mwezi wa Ramadhani, umelala ukaota ama umelala na mkeo siku, kisha ukija ukishtuka pengine jua lishachomoza, wakati wa kwanza kufunga ushaanza. Naam, utaoga janaba na saumu yako iko sahihi biidhnillah. Naam, ukitakapoamka hata kama ni wakati ushaingia, utaoga janaba na saumu utaendelea nayo. Naam, lakini si vizuri kulala na janaba. Naam, ni vizuri mtu akishaonana na ahli yake ajitwahirishe kabla ya kulala. Najua mtu atasema wakati ule tena mtu ndo mwanzo anza kusinzia na nini. Lakini hakuna wakati hatari kama mtu anapokuwa na janaba. Ndio wepesi kupatwa na sihri, ndio wepesi kupatwa na kila shari. Kwa hivyo kwa ajili ya kupata kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe katika hisni yake na ngome yake, kana tahara kila wakati. Naam, lakini imetokea umepindikiwa na usingizi, mpita paka wakati wa kufunga umeingia, haina neno, naoga janaba na saumu unaendelea nayo. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Naam, hata thawabu ya sala zitatofautiana. Auliza kama thawabu za kufunga zina unakusudia kuongezeka kwa kile unachokifanya. Naam. Inatofautiana kwa kile unacho. Ndio tumana tukasema anayefunga akasoma juzuu 10 hayuko sawa na anayefunga akasoma juzuu 1. Kwa hivyo kila zile toa zikiongezeka katika ile funga yako na saumu yako, na ile thawabu pia ya ibada ile inaongezeka. Vile vile katika swala, kila ukiwa na khushu' zaidi, kila ukiwa na unyenyekevu zaidi, kila ukiwa na hudhur zaidi katika ile swala, thawabu zako zinaongezeka. Huwezi kupata thawabu sawa na mtu ambaye kwamba yuwaswali yafikiria duka lake ama yafikiria resheni mwisho wa mwezi. Kwa hivyo zinatofautiana zile ibada katika thawabu. Vile vile haji, kila unapokuwa na hudhur zaidi, ushaona, katika ile haji unapata thawabu zaidi. Naam. Nakusudia kuna mtu anafunga haswali, si huko? Au kila moja ina thawabu yake. Unasoma Qur'ani una thawabu ya kusoma Qur'ani. Shaona? Umehudhuria darasa elimu, ukafanya itikafu katika msikiti, una thawabu yake. Shaona? Lakini mbali na kuwa na thawabu zake, yapamba zaidi ile saumu pia. Kwa vile thawabu ya saumu pia nayo inakuwa ni kubwa. Hayo sawa na saumu nyingine hivi hivi, usiokuwa na kitu. Wallahu a'lam. Ulize ikiwa mtu anafunga na haswali. Thawabu za saumu. Ukiwa huswali, tumesema ima utakuwa ni kafir wala iyadhu billah, ama utakuwa ni fasik. Uko moja katika daraja mbili mbaya sana. Shona. Na ibada ya kafiri haitakabaliwi. Na ibada ya fasik, ikiwa umeleta tauba nasuha, Mwenyezi Mungu kwa kukubali, waweza kuipata, lakini si kwa daraja ile kama ukiswali. Kwa hivyo utakana mtu wa swali, ndo funga yake sihi. Yani ikiwa uweza kufanya ibada ya masaa 12, utashindwa dakika 5 ya swala. Wallahu a'lam. Ingawa yote hayo yanaulizwa atakuja kuzungumziwa na kwa makini, tusifanye haraka sana. Lakini anauliza Sheikh Hussein hapa,
ikiwa mtu ama katika sababu za mtu kuruhusiwa kula Ramadhani ni ugonjwa. Anauliza ugonjwa gani? Je, ni ugonjwa wote? Manake kuna wengine kitu kidogo tu hivi nasikia tayari atakakula. Pengine ana mafua kidogo ama kihoma kwa mbali, moja kwa moja anaona nishapata sababu ya kula. La, ni ugonjwa ambao kwamba umekughilibu, utadhoofika zaidi ama utakupelekea katika maangamivu katika hukuu kama hukula ama hukutumia dawa. Si ugonjwa wote. Umenikumbusha siku moja nimeulizwa swali. Kuna bwana anasema, "Shekhe bana, mimi mgonjwa sikufunga." Alafu ni na mke wangu alikuwa amemaliza ada yake wakati huo, lakini hajaosha nyele. Msikize kwa makini. Mimi mgonjwa sikufunga. Mke wangu amemaliza ada yake, sijui hajaosha nyele, sijui shetani akatughilibu tukafanya kitendo cha jimai. Tunaswaumu kweli hapo? Sasa mimi kabla kumjibu kama unaswaumu ama huna swaumu, nikamwambia ndugu yangu, gonjwa lokuzuia kufunga unkuwezesha kushughulika. Mgonjwa hukuweza hata kufunga. Mweza kufanya shughuli. Shaona mitihani. Sasa ugonjwa kama huo uruhusi kula huo. Wewe mzima shekhe hapo. Wala si mgonjwa. Allahu ala. Naam shekhe. Naam, swali zuri. Nauliza swala la kafara. Mtu amelala kwa mfano na mkewe mwezi wa Ramadhani, kuna kafara lazima alipe. Lakini Qur'ani khitabu imeelekeza kwa mwanamume. Faman lam yastati, haikuelekeza kwa mwanamke. Sasa je, ikiwa mwanamke ndiye alikuwa sababu akamshawishi yule mume mpaka wakalifanya lile tendo? Naam. Kwa hakika kafara siku zote inakwenda kwa mwanamume. Haiendi kwa mwanamke hata kama amekuwa ni mwenye kushawishi. Kwa sababu an-nisa unakaswatu akli wa dini. Wanawake ni madhaifu. Na mwanamume wewe umepewa kiwama, arrijalu qawwamuna ala nisaa. Hata kama amekuja kushawishi, ulikuwa wewe una nguvu ya kumzuia, una nguvu ya kumkataza. Lakini ulipolegeza kamba na wewe ukaingia ukashawishika, ina maana bado endo utalipa. Naam. Na mwanamke hata kama kiupande wa atifa na emotion anamzidi mwanamume, lakini mwanamume anaweza kumwekea mipaka. Naam. Kwa hivyo bado hata kama yeye ndo alikuwa mwenye kushawishi, kafara inarudi bado inabaki kwa nani? Kwa mwanamume ambaye kwamba hakulizuia ile jambo likawa ni lenye kutokea. Na haya yanatokea sana haswa kwa wale ambao kwamba wanafanya kazi nje. Mtu anarudi Ramadhani atakalikizwa pate na Idi kabisa. Kuwa makini shekhe, usichukue flight ya kuingia mchana. Una miaka miwili uko nje, damu moto, hujaonana na hali yako, alafu waingia asubuhi. Wengi huangukia. Yani ukiangalia wengi wanauliza maswali haya, utapata mtu alikuwa safari anrudi mchana. Afadhali urudi mchana uje ufanye itikafu msikitini, nyumbani uende baada ya magharibi. Lakini ukienda mchana na huna nguvu ya kuweza kujimiliki na kumwekea mipaka mkeo, utaanguka katika nini? Katika shabaka na katika nyavu ya shetani. Naam. Wallahu alam. Salam haji. Naam. Ugonjwa wake ulikuwa ni Ramadhani peke yake ama mwaka mzima? Ugonjwa kuendelea. Haukatiki kabisa. Na akiwa na afya anapata kulipa. Itakuja kuelezwa kwa makini masala ya mgonjwa na saumu. Lakini kwa ufupi ni kuwa mgonjwa ikiwa hakuweza kufunga ndani ya Ramadhani, anawajibika kulipa baada ya Ramadhani ikiwa ni ugonjwa wa kupona. Kuna ugonjwa mwingine daktari anakuambia huyu hawezi, atabaki hivyo umri wake wote. Maradhi aliyokuwa nayo hawezi kufunga. Ikiwa anajua
na ameambiwa na daktari ambaye kwamba ni thika muislamu ambaye kwamba ni mwenye kukubalika maneno yake, basi huyo atakuwa anatoa kafara tu, hatofunga ambaye kwamba ni mud kwa kila siku kwa kiwango cha gramu 600 kwa vipimo vya sasa. Kila siku gramu 600, yani kwa siku 30 kilo 18. Like, ikiwa ajua ni magonjwa ya kuendelea hayaponei. Lakini ikiwa ni magonjwa ambayo kwamba fika wakati akapona, atakikana alipe. Sasa kwa mfano ndani ya mwaka ule, kuna wakati fulani alikuwa aweza kulipa, lakini hakulipa. Ama amelipa kidogo, zingine hakulipa. Atalipa fine ya zile ambazo hakulipa, ikiwa aliweza kufunga. Na kila mwaka ukienda faini, yani ikiwa ana saumu ya miaka 5 iliyopita adaiwa hajailipa na alikuwa anaweza kulipa huko katikati, atalipa faini ya kilo 3. Gramu 600 mara 5 itakuwa ni kilo 3, sio? Atalipa kilo 3 kwa kila siku, na bado ile saumu lazima ailipe ikiwa ni mtu anapata afya hapo katikati. Na ikiwa ni ugonjwa kuendelea, atatoa kafara tu kwa zile siku, wallahu aalam. Ikiwa hana uwezo wa kutoa kafara, atatoa atakapopata uwezo inshallah. Gramu 600 sidhani kama inashinda mtu. Gramu 600 pengine shilingi 40-50, ni chakula kile kinachotumika, hata si kilo moja. Mfuko mmoja wa unga, fugo wa kilo wa unga bei gani? Shilingi 100. Hiyo ni kilo. Ni 50 kilo. Kilo 2 ni 90. Hiyo mwaka jana hiyo. Sijui, lakini Sheikh Yusuf kilo bei gani? 100. Kilo ni 100. Yaani itakuwa kama shilingi 60. Kuna mtu kweli anaweza kukosa shilingi 60 ya kulipa? Sidhani. Kweli kuna watu hali zao ngumu, lakini ikiwa ana himma ya ibada yake atajituma, hata kama ni kibarua, ni ndugu zake watamsaidia, kama ni mzazi kuna watoto wake watamlipia. Na msi kitu kikubwa hivyo cha kutishia, yaani usisikie ile kafara ukaona labda jambo moja zito sana. Gramu 600 tu. Sheria imetaja chakula. Chakula ndio imetaja. Naam. Na masala yarudi vile vile katika zakatul fitri. Sheria imetaja chakula bado. Haikutaja pesa. Ingawa kwa madhehebu ya Abu Hanifa kwa atakwambia ni vizuri zaidi ukimpa pesa, ama yafaa kumpa pesa, kwa sababu ikiwa mimi nitampa mchele, wewe utampa mchele, atatoa wapi kitoweo, nyama na mboga ya kulia mchele? Unashona? Lakini haimaanishi kuwa tusifuate kauli ya sheria. Sheria ibaki pale pale kuwa ni chakula ndo bora. Unamwonea huruma, unataka kumpa mboga, mpe mchele, mpe na mboga. Ama mpe mchele, mpe na pesa hiyo, kama shilingi 500 hiyo utanunua mboga, ndo utapata ukamilifu ile thawabu. Tuko pamoja? Yani utibize kama ilivyoamrisha sheria, kwa umpe chakula. Sheria yenyewe ajua hikma, Mwenyezi Mungu ajua hikma yake ya kusema chakula na mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Alafu ile ya ziada mpatie akanunue mboga. Hukuweza yeye mwenyewe atauza, atanunua mboga. Lakini ni ukamilifu na ubora ni kumpa chakula, sio kumpa pesa, wallahu aala. Lakini ni kauli ipo kwa madhhabu Imam Abu Hanifa. Huwezi kusema haifai wala ni haramu, kwa sababu masala yakiwa na khilafu kwa maulama utaikani kusema ni haramu, isipokuwa eleza ubora ni upi. Naam, wallahu aala. Mtoto hakuweza kufunga. Ashabalighi, lakini hakuweza kufunga. Kibaba kiwango ni hicho hicho tu. Sawa, ni mkubwa, ni mdogo, ni mtu wa miaka 20, wa miaka 200. Kibaba ni hicho hicho tu. So maana yake kwa mtoto wa miaka 20 atatoa kibaba, na mwenye miaka 90 atatoa kibabu. Ni kibaba hicho hicho tu. Gramu 600 hiyo hiyo, wallahu aalam. Mashallah, swali zuri. Anasema wakati wa kufungua usawa ni kusikia adhana ama ni kuangalia jua likizama?
wakati wa kufungua mwadhini, hatufungua mwadhini, hatufungui jua kuzama, sio? Hakuna tofauti kati ya kuzama jua na adhana, kwa sababu adhana inaadhiniwa wakati wa kuzama jua. Hicho hicho kitu kimoja. Lakini uko sehemu hakuna adhana, utarudi kwenye jua kuzama. Naam. Ni sio vitu viwili tofauti, ni kitu kimoja. Tayeb, inatokea mtu amerefusha, anchelewesha kuadhini. Je, ina maana mpaka tumsubiri yeye adhini? Ah, ni wakati ukishafika. Ule wakati ukishafika wa kuzama jua ndio wakati wa kufuturu umefika. Sawa, mtu ameadhini ama hajaadhini, uko sehemu kuna mwenye kuadhini, kuna msikiti, hakuna msikiti, ule wakati ndio wenye kuzuku. Ndugu yangu, ukiwa katika sehemu kuna watu na kama hivyo, kwa mfano muadhini amechelewa masekunde na dakika, ni bora kujizuia. Hautopata madhambi ukichelewa hiyo dakika moja. Hiyo ni bora kuliko kuzusha gumzo na kuleta hisia kati ya wale watu. Unaona? Naam, yani kubakisha ule undugu, kubakisha ile kutopatikana su tafahum na watu kutupiana maneno, hiyo ni bora kuliko kukimbilia kula. Lakini wakati huo huo kuna masala muhimu ambayo kwamba ni masala ya kuharakisha kufuturu. Ni sunna kufanya haraka kufungua mwadhini ama kufuturu. Hiyo ni sunna, haina shaka kabisa. Unaona? Lakini haimaanishi ule ndani ya wakati wa saumu. Ukiambiwa ufanye haraka kufuturu ama ucheleweshe daku, ile suhur daku uile wakati wa kuchelewa mwisho mwisho, pia haina maana uile ndani ya wakati. Hapa ndo lazima tuwe makini. Ni kwa ule wakati umefika wa kufuturu ndo mimi nitafuturu. Lakini haimaanishi kwa kuwa na haraka ama ni sunna kufuturu nikavunjele saumu yote, nimevumilia masaa 12 nikashindwa kusubiri dakika mbili. Ni upate yakini kwa wakati umefika. Na vile vile katika kufunga, haina maana kuchelewesha daku ndo itakupelekea wewe ukaingia mpaka ndani ya wakati ukala. Na hili ni kosa ambalo kwamba wengi wanalifanya, na siku zote tulitanabahisha, kwa sababu kuna saumu za watu wengi zinaharibiwa. Watu wanakula ndani ya wakati, mtu atakikana ajizuie na kula wakati wa imsak, ajizuie na kula kwa kadri ya dakika 16, ambapo kwamba kama ilivyokuja katika hadithi kiwango cha kusoma aya 50, hadithi sahihi kabisa imekuja, kiwango cha kusoma aya 50 kati ya yeye kula daku na kuadhiniwa ule mwadhini wa alfajiri. Maulama katika kupima wakasema dakika 16 mpaka 18. Sasa leo mtu anakula mpaka Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuadhiniwa adhana ya alfajiri, yeye bado yuala. Yani amekula ndani ya zile dakika 16 za ihtiyati, utaharibu saumu yako. Kwa hivyo kuchelewesha daku haimaanishi ule ndani ya wakati ama wakati wenye shaka, na kufanya haraka kufuturu haimaanishi ufuturu kabla ya wakati wake. Takawe makini tu katika hilo. Naam, anauliza kuwa kuna baadhi wanasema kula mpaka wakati wa madhini, bali wengine wasema ukisikia adhani na una glasi imebaki maziwa nusu robo ya glasi, wewe imalizie. Kuna hadithi imekuja katika Musnad Imam Ahmad, Tubi sallallahu alaihi wasallam asema kiadhini na mmoja wenu ana chakula akimalize, kwa kumeadhiniwa na mmoja wenu na chakula akimalize. Lakini hii hadithi ingawa ipo lakini haileti hukumu am, yani kuwa wewe sasa ule mpaka wakati wa kuadhiniwa. Yani kama walivyofahamu maulama ni kuwa intokea, kwa mfano uko sehemu hujui alfajiri yao ni saa ngapi, unaona, ama unashaka hujui ingia wakati gani, ukawa wala ama ungafilika, untoka usingizini wataka kuwahi kula daku, utie tende mdomoni, mara unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hii maana yake ni kuwa wewe endelea kuimaliza ile tende, ingawa bora zaidi ambao ni kuitema, ukiweza kuitema. Tayeb, hii hadithi ipo, lakini vile vile na kuna hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim
ambapo maswahaba wanazungumzia hali yao ya kuladaku. Wanasema tulikuwa tukiladaku na mtumi sallallahu alaihi wasallama, na kati ya sisi kuladaku mpaka kuadhiniwa kulikuwa na kiwango cha kusoma aya 50. Sasa hapa kuna vitu viwili: kitendo cha mtumi na maswahaba, kitendo cha mtumi na hukumu ile ambayo kwamba ni hukumu ya kutokea mara moja kupotea njia. Utawacha kitendo cha mtumi na maswahaba kwa sababu ya ulafi wa kula, amka mapema, kula daku, utoke katika shaka. Na daima tuasema ibada, ibada msingi katika ibada ni al-ihtiyat. Msingi wa ibada ni mtu kufanya ihtiyat, kuweka akiba. Nini maana ya ihtiyat? Yani utoke katika shaka kabisa. Umeswali swala ya raka nne, lakini una wasiwasi ni nne ni tatu, watakana ufanyeje? Ujengee kuwa ni tatu, uongeze raka moja. Hii ndio ihtiyat. Tupo? Badili ya kusema inshallah iwe ni nne, ukapiga salamu lakini ikawa ni tatu, hakuna swala. Afadhali uongeze uache hiyo, ufanye akiba na ihtiyat. Kwa hivyo hii huku pia kuweka akiba ni mtu kujizuia na chakula kwa muda dakika 15 ule mtu katika kitendo chake mwenyewe mtume na maswahaba, kuliko kubanki kule mpaka wakati wa nini, wakati wa adhan. Wallahu aalam. Anasema amefunga imefika mida saa 8, akaona chakula akatamani. Je, saumu yake imevunjika? La, saumu yako haijavunjika inshallah madamu hujakula. Saumu yako iko pale pale. Bal lau umejisahau kama umefunga ukala, pia saumu yako iko pale pale, utakuwa Mungu ndo amekulisha. Wallahu aalam. Naam, swala zuri. Kumlisha asiyekuwa muumini ndani ya Ramadhani. Wewe Muislamu muumini umefunga, lakini kuna mwingine hana yeye saumu, anakula mchana wa Ramadhani, lakini ndo pengine afanya katika boma lako. Je, utamlisha? Yafaa kumlisha? Haya masala yarudi katika masala ya kiusuli, usulul fiqh, kuzungumzia je wasokuwa Islamu mukhatabuna bifuru'i sharia, yani wasokuwa Islamu wanakhutubiwa na hizi branches za dini, yani asiyekuwa Muislamu atakikana aswali, yani ile sheria ya kuswali ipo kwake bado ama hakuna, sheria ya kufunga ipo ama hakuna? Chona. Naam, wengi katika maulama wasema sheria zinaelekea kwa wote, sawa ni Muislamu ama si Muislamu. Kwa hivyo madamu sheria inamuelekea, hafai kula hata kama atafunga na hana la ilaha illa Allah, ile amali bado haisihi, lakini hafai kula kisheria hata kama si Muslim. Chona. Kwa hivyo wewe hufai pia kumuunga mkono katika lile kosa analolifanya. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mwenyezi Mungu asema saidianeni katika kufanya mema, msisaidiane katika kufanya katika makosa. Sasa hili ni kosa kula mchana wa Ramadhani na wewe unakwenda kumsaidia. Hapa mara nyingi mtu anauliza na mfanyakazi wangu nyumbani, sasa nimkalishe na njaa? Ujambo umkilishe na njaa, lakini ajipange mwenyewe kula, vibanda vya chakula ni vingi. Shona. Wewe mwambie kuwa huu mwezi wa Ramadhani sisi mchana hatulishi mtu, sisi tunafunga, tutakula pamoja jioni, lakini wewe kama utaka kula jipange mwenyewe, nenda katafute chakula utakapokwenda kula. Ingawa baadhi ya maulama wamejuzisha wasema waweza kumpa chakula akala, lakini kutoka katika shaka bora ajipange mwenyewe, usimlishe. Naam, wallahu aalam.